Asanti. Kwa majina ni Daktari Njoroge Mugo. Mimi ni mkaaji wa hapa Nyahururu, Laikipia, upande wa Marumanet. Na mimi ni mdogo wa mwenyekiti wa kiama katika nchi yetu. Na leo tumepata ghadhabu sababu tumeona wabunge ambao ni wa upande wetu wa mlima na wengine kutoka ubali wa mpaka Lamu na kwingine na maseneta wameungana hapa Nyahururu wakiwa na msemo mmoja kwamba wamekuja kutafuta spokesman wao, na wakasema huyo spokesman anaitwa Kindiki. Na sisi hatuna shida na spokesman, lakini tuko na shida na kwamba ma-MP wanaweza kupatana 48 kuja hapa kusema maneno hayana maana, na hawa wananchi hawa wengine hizi bodaboda wafanyabiashara kama hawa kuwapata, hata kupata huyo hapa Wachira Karani inawachukua karibu miezi 5 mtu kumuona MP. Lakini leo wanaweza kuungana hapa kuja kusema maneno yasiyo na maana. Sisi tunawaambia hivi, sisi ndio tumewachagua, nyinyi ni waakilishi wetu. Kabla ya kunena maneno mengine mje mtuulize. Hata katiba inasema tuwe na public participation kama kuna decisions za muhimu zinafanyika. Kwa hivyo ni kumaanisha kama mjatuuliza, hiyo decision yenu haina umuhimu wowote. Nataka kuambia kama wazee, tutawaombea, na hizi tunasema kitu moja, tukiwaombea tunawaachia Mungu. Mungu anaweza kukubariki akitaka, na pia anaweza kuachia jua iseme itafanya vile itafanya na wewe. Manake hiyo kazi unajifanyia ni yako binafsi. Na kama mmetumwa, mwenye kuwatuma ajitokeze. Sisi tunajaribu kuamini sio William Samoei Arap Ruto, lakini kama ni yeye, kuna wakati tunamwambia hata wewe koma. Wacha kuchokora Mount Kenya region. Utatuhitaji. Sasa hii tufanyieni kazi. So kama wazee tunawaomba mfanye ile kazi mlitumwa. Na wewe Kionjori, kama ungependa kuwa deputy president, kuna njia za kuwa deputy president. Na sio lazima uzime taa ya mwingine ndio yako iwake. Pia unaweza goja wakati wako. Kama unafikiria Legathi alivuka laini mbele yako, hiyo basi hamna la kufanya. Sasa ni ugoje, badala ya muongee juu ya boundaries review, muongee juu ya kuleta IEBC. Tunajua hamtaki tuwe na uchaguzi, ndio mnaanza kuzunguka kushikana kusema east west. Mount Kenya ni moja. Kama Mwenyezi Mungu alifanya makosa akaifanya ikiwa moja, basi nyinyi ndio mnajua kuliko Mwenyezi Mungu. Tunaona vile Mwenyezi Mungu atawabariki kwa hiyo maneno ya kugawanya sisi wananchi. Ni kwamba leo hakukuwa na Nyahururu declaration. Ile ilikuwa hapa ni declaration ya Kionjori na Kishongwa na wala walikuwa na hawa. Waache kuiita Nyahururu. Muache kuharibu jina ya mji wetu. Mji wetu ni mji ambao ni cosmopolitan. Tuko na watu wengi wanaishi hapa kutoka jamii karibu zote. Karibu jamii 30 communities, different ethnic groups. Kwa hivyo kuja hapa kusema kuna Nyahururu declaration na ni ya kupiganisha watu, wewe Kionjori umepotea njia. Wewe Kionjori ujiangalie sana. Hakuna kitu inaitwa Nyahururu declaration. Na hakuna wananchi wamesema hapa. Nyinyi mmesema kuna Nyahururu declaration? Hakuna Nyahururu declaration. Leo tumeongea na wazee kutoka Meru. Tumeongea na wazee wetu wa kiama. Karibu wote wako mazishi hapa Kinangop. Na pia wataongea kwa njia zao. Na wale wako Nyeri tumeongea. Tuko na mkasa wa moto hapa Edarasha. Haja ya hawa ni kutembea ni kama wametumwa. Na hatujui wametumwa na nani. Tunasikia wanapewa pesa. Hizi pesa 1200 shilingi 1000 zinatoka wapi kama sio zetu zimeibiwa? Na hapa tunaambiwa hakuna pesa za kufanya maendeleo. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia Kionjori, Mwangi wa Kionjori, sababu wewe ndio kiongozi wa watu. 2027 iko tu hapa karibu. Fanya vile mnataka. Hawa wananchi mtaenda mpigie kura kulingana na ile kazi anatufanyia. Kama kazi yake ni kusurura Kenya mzima. Juzi alikuwa hapa Eldoret na wazee wakamfukuza huko. Leo alikuwa amejificha hapa Panari na hawa amewatoa kila pahali. Wewe mbunge unatoka kuanzia Lamu kuja kufuruga hapa Mountain. Na unajua kule Lamu tunaishi na umoja na wale watu wa kule, wale wenye wamezaliwa kule Waswahili tunaishi na hawa. Sasa umekuja kutoa statement nyingine haina maana hapa Nyahururu. Wamekataa kushikana na watu wale wamechagua ili wapate mapesa kule wanapata. Niko na kastori kidogo sana ninaona kwao, sababu ni watu tunawapenda, hata wabunge tunawapenda. Lakini najua kuna ng'ombe 3 zilikuwa simelishwa mahali sina kazi kwa 3. Na kwa kuwa na Chiba alikuwa anataka kula zile ng'ombe, akafanya jama, akatafuta wale sungura
aende aweresee ile ng'ombe kama ile ilikuwa white kabua, kama chimba akiwa kule mlima yeye anaona tu. Teganisha hawa Mohutu na hawa, na wakati ilienda kado ikakuliwa. Ingine Nyakudu ikaenda kado ikakuliwa. Hii inaweza kuwa ni jama ya kumaliza sisi imepangwa. Na hatutakubali hiyo kamwe. Mpaka watoto wetu, mpaka watu wetu wote sisi ndiye tunashinda. Na ninaomba wakati mwingine tukishagua watu tuwachague wale wataenda kutetea raia. Wale wataona maslahi yetu sisi, sio watu wa kwenda kuwa ati ni utajiri. Wale watu wanataka utajiri, watafuta mashamba walime kama sisi wapate kitu cha kukula. Sio wawede kufanya kazi isiyo furahisha hata Mungu. Sababu hata Mungu biguni hafurahi kwa hao watu, wanatembea wakifikiria mambo yao. Wanasema development. Development ni gani imefanyika miaka yote tuliwachagua? Si hapa tu. Popote Kenya mzima. Sioni mahali watu hawako wanalia karibu wote. Na ninashindwa kwa nini tu sisi Kikuyu tuko na mambo kama haya ya kuchukiana, kujitaka, kujipenda. Hii mambo ni mabaya sana na ni mzuri sana watu warudi tena wafikirie hawa wabunge walikuwepo, warudi katika mawazo yao, wafikirie ni kitu gani walikuwa wanafanya kuteganisha Wakenya. Si mzuri. Wajirudie tena waone ni namna gani. Naweza kuelezea hiyo ili hata wanawekea gumu president kutawala kwa nchi. Sababu wakati wanasema mambo kama hayo tunaona kama ni mkumbo wao anafanya hii kitu. Okay, kwa majina yangu mimi naitwa Dennis Ndegwa, dereva mfanya biashara hapa mjini Nyahururu na vile vile kiongozi wa vijana hapa nchini Kenya na haswa hapa katika Mlima Kenya. Nianze na kusema imekuwa shaka sana ama imekuwa hofu sana kuona jinsi kumetolewa presa hapa mjini Nyahururu bila idhini yetu, hata bila sisi kujulishwa. Tumempata mbunge wetu na aliye kiongozi wa chama cha TSP akisema kuwa ati wao wameweza kuendorse CS Kithure Kindiki akuwe kama spokesman. Sisi kama vijana hatuna shida na hilo. Shida yetu na bwana Kiojori ni moja. Nilisikia amesema kuwa kuna vijana 20,000 waliweza kutokea wakaweza kuenda kuvuruga hii serikali. Tunataka tu bwana Kiojori, kwa kuwa wewe ni MP na ulikuwa na a very good number 20,000. We want you to first give us those names, we start from there. Kwa kuwa tumekosa already vijana karibu 200 already wanakosa kwa sasa. So hatujui kama hao 200 ni katika hiyo mahesabu ya 20,000 ama ni katika mahesabu gani. So we are requesting you Mwangi Kiojori TSP leader utoe hao watu vijana ulisema 20,000 ambao waliparticipate katika kugeuza serikali. Before uanze kukuja kutuambia jinsi tutakuwa na spokesman huyu ama spokesman yule. Majina ni Mburu Githinji. Mimi ni mkaazi na ni Mkenya daima. Jambo la kwanza ningependa sana kushukuru kila mtu kwa hili place ambayo tunafanya hapa. Lakini nina hofu kidogo. Nimesikia kwamba kuna wabunge wetu takriban 50 walikuwa wamekaa chini mahali na walikuwa na kikao. Kisha wakaamua kupatiana propaganda ati kwamba sisi ndio tunasema watu wa Laikipia na Mount Kenya ati kwamba hatuna development kwa sababu ya Deputy Rigathi. Mimi kama pia mzee wa jamii ya Kikuyu, ningependa watu wakiongea jambo waseme ukweli na waseme ukweli ambao unaweza thibitishwa. Kwa sababu hayo yote ni propaganda na hiyo yote wanasema si ukweli. Lakini kuna jambo tunafaa tuulizane kama sisi wananchi wa Kenya, hasa Mlima Kenya. Wakati sisi tuko na majanga makuu kama vijana wetu wakipotea, wabunge wetu hawakai chini. Watu wetu wakiumizwa na maji, wabunge wetu hawakai chini. Saa hii ni nini cha muhimu sana kimewafanya wakutane katika kikao wakaongea kuhusu mambo ya Mlima Kenya, kama si vitambi vyao, kama si chakula ambacho wanapata kwa hiyo maneno wanayofanya. Jambo la pili, hii Kenya imekuwa na mkasa wa janga moto hapa kunaitwa Endarasha Hillside Academy. Watu wote mikasa ikitokea wanaenda kulia na wazazi
na watoto na jamii ya hapo. Katika Kenya hii sisi hata kama hatujipendi, hatukuona hata mbunge mmoja, baadhi ya hao walikuwa 50 akiwa katika kile kikao ama kulia na wazazi. Sisi tulikuwa hapo, mimi ni mmoja wao nilikuwa. Watoto 50 wengine wakiwa na majeraha na 20 kukufa. Kwani tunataka tuseme si janga ama hiyo ni nini? Ni janga. Kwa hivyo sisi tunataka kuuliza serikali yetu ya Kenya na hao ambao wanaitwa Mwangi Kiunjuri ambaye anasema vijana wetu wanaharibu Kenya. Mpaka lini tutaendelea kunyanyaswa na shida zenyu za mfuko? Pesa ndio muhimu kuliko kura yetu. Kitu cha tatu, sisi Wanalaikipia tumeamua, na hasa katika mji huu wa Nyahururu, hayo yote mmefanya pale ni kwa juhudi zenyu na pesa zenyu. Sisi hatuko, raia iko na mtu mmoja tambua, na sisi tutaendelea kushikilia hatamu zetu chini ya uongozi wa Kenya hii kulingana na katiba ya sheria ya Kenya na sheria zake.